tupate kupata habari, na tukipata habari tutauliza ofisi kwa nini walifanya hivyo bila kusangatia maandili, kwa sababu kuna mambo mengi ambao watu wanaangalia maeneo, umbali wa kutoka shule kuenda shule nyingine, umri wa walimu, mahitaji afya na mambo mengine, kwa sababu kuna watu ambao wako pahali kwa sababu ya mahitaji ya kiafya.